Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaleteeni jinsi ya kupika pizza bila oven na pizza kutumia oven. Pizza ya kwanza itakuwa ni pizza ya kamba na mayai, na pizza ya pili itakuwa ni pizza ya maboga na salami. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji maji ya vuguvugu, yani maji yasiyo moto sana, kikombe kimoja, na utahitaji vikombe vitatu vya unga wa self rising flour, hamira pakiti moja ambao ni sawa na gramu 7, sukari vijiko vitatu vya kula, chumvi kiasi, na mafuta vijiko 4 mpaka 5 vya kula. Katika kibakuli chako cha kiasi utaanza kuweka hamira pakiti moja, na kisha utaweka maji kikombe kimoja, maji yasiyo moto sana, yawe maji ya vuguvugu. Fuatilia na kuweka chumvi kijiko kidogo, sukari vijiko vitatu vya kula, na mwisho kabisa utaweka mafuta ya olive oil vijiko vitatu vya kula, na utakoroga na utafunika uache iumuke takribani dakika 5 mpaka 10. Baada ya dakika 5 ama 10 hivi, kisha utachukua mchanganyiko wako hamira, utaweka katika unga kidogo kidogo, huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Nitaongeza vijiko vitatu vya maji ya vuguvugu kwa sababu unga wangu bado ni mkavu, na nitaendelea kuchanganya mpaka unga wangu ushikane na nipate donge. Ukishapata donge lako la unga kama hili, kisha utakanda donge lako takribani dakika 5 mpaka 7 mpaka liwe laini. Alafu utachukua bakuli ulilokandia unga na utaweka mafuta kiasi takribani vijiko 2 vya kula, na kisha utachukua donge lako la unga na utalipaka mafuta kama unavyoona katika video, na utafunika donge lako uweke pahali pa joto ili liumuke. Inachukua takribani dakika 40 ama jisaji moja, inategemea na hamira yako. Huku donge letu likiumuka, tutafanya matayarisho mengine ya kukata mboga ambazo tutakazotumia kuweka katika pizza. Katika utengenezaji huu wa pizza nitatumia pilipili boga za rangi tofauti kama unavyoona katika video. Nitazikata pilipili boga mara 2 na nitatumia nusu ya pilipili boga kama unavyoona katika video. Alafu nitatoa mbegu za katikati na kisha nitakata kwa urefu kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Alafu nitachukua kitunguu maji na nitakata slice nyembamba kwa urefu kama unavyoona katika video. Tukishamaliza tutataharisha kamba wetu. Hakikisha umetoa magamba katika kamba na umeosha kamba wako vizuri, na utanyunyiza chumvi kiasi, pilipili manga kijiko nusu kidogo, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja kidogo, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja kidogo, na utachanganya vizuri, na mwisho kabisa utakamulia limau ama ndimu na utachanganya kamba wako vizuri, na kamba wetu wako tayari kuchomwa katika pan. Katika pani yako ya kiasi utaweka mafuta vijiko 2 mpaka 3 vya kula. Yawache mafuta yapate moto. Yakishapata moto utaweka kamba wako na utawapika kwa moto mdogo mdogo mpaka kamba wako waive vizuri. Kamba wakishaiva upande mmoja utageuza upande wa pili na utawapika mpaka kamba wako waive upande zote mbili vizuri.
Na kama unavyoona katika video, kamba wetu wameiva vizuri na kamba wetu wako tayari, na utatoa katika moto uweke kando. Na baada ya jisaji moja, donge letu la unga limeshaumuka kama unavyoona katika video. Nitalifungua na kisha nitaweka katika kibao cha chapati. Kama unavyoona katika video, donge letu limezidi kuwa laini. Hakikisha unapoweka donge lako la unga uweke unga kiasi ili donge lako lisishike katika kibao, na kisha utagawa donge lako mara mbili kama unavyoona katika video. Alafu utachukua donge moja na kisha utachukua karatasi kama hii ambayo inaitwa baking sheet. Utaweka unga wa semolina, na ikiwa hauna unga wa semolina unaweza kutumia unga wa ugali ili donge lako lisishike chini. Kwa kutumia mkono wako, hakikisha usitumie fimbo ya chapati. Utatandaza donge lako la unga katika duara jembamba pana kama unavyoona katika video. Kwa kutumia uma, kisha utaweka matundu madogo madogo kama unavyoona katika video ili kuhakikisha pizza yako iive chini, na ukishamaliza kwa kutumia vidole vyako utaweka boda kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Nikishamaliza nitaweka sosi ya pizza takribani vijiko 2 mpaka 3 vya kula. Recipe ya sosi iko tayari katika channel yangu. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia jinsi ya kutengeneza sosi hii. Nikishamaliza nitaweka cheese. Unaweza kuweka cheese yoyote upendayo, na ikiwa hauna cheese unaweza kutumia hata mayai. Na ukishamaliza utaweka vitunguu vyako vya maji pamoja na pilipili boga tulizozikata hapo mwanzoni. Fuatilia na kuweka kamba. Unaweza kuweka kamba mwingi ama kiasi, hapo ni wewe mwenyewe. Alafu nitaweka mayai mawili bila kuyachanganya, ama pia unaweza kuyachanganya, na nitamwagilia na cheese juu kama unavyoona katika video. Na mwisho kabisa nitamwagilia na kuweka Italian spices ili asiyo lazima ikiwa hauna. Na pizza yetu ya kwanza ya kamba na mayai iko tayari kuokwa katika oven. Kisha utaweka pizza yako katika oven iliyo na moto na utaoka katika moto wa 220 kwa dakika 15. Na pizza yetu ya kwanza ya kamba na mayai iko tayari kama unavyoona katika video. Imeiva vizuri na ni tamu sana ajabu. Nitakata kipande ili mpate kuona jinsi ilivyo ndani. Na kama unavyoona katika video, pizza yetu imeiva vizuri na ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa sosi yoyote upendayo na enjoy pizza yako ya kamba na mayai. Alafu nitatengeneza pizza ya pili ambayo sitatumia oven. Nitaweka mboga, salami pamoja na ham, ama unaweza kuweka kitu chochote upendacho.
Na kama unavyoona katika video, nimeshakwisha tandaza duara langu na nimeshatoboa tundu. Alafu nitaweka sosi ya pizza takribani vijiko 2 mpaka 3 na nitatandaza katika duara langu. Ukishamaliza kupaka sosi yako ya pizza, kisha utamwagilia cheese kiasi. Alafu utaweka vitunguu vya maji pamoja na pilipili boga za rangi tofauti. Na kisha utaweka ham pamoja na salami, ama unaweza kuweka kitu chochote upendacho, ikiwa ni kuku ama ikiwa ni sausage. Na mwisho kabisa nitamalizia na kuweka cheese juu ya pizza, na nitaweka Italian spices ila sio lazima ikiwa hauna, na pizza yetu iko tayari kuokwa. Alafu utaweka pani yako katika jiko la mkaa ama jiko la gesi. Hakikisha pani yako umeifunika kwa dakika 10 kabla kuweka pizza. Ikishapata moto, kisha utaweka pizza yako na utachoma kwa moto mdogo sana, na utafunika pani yako uache pizza ipikike takriban dakika 15 mpaka 20 kwa moto mdogo. Baada ya dakika 15 nilitoa pizza yangu na nikaweka katika oven kwa dakika 5 ili iweze kupiga wekundu kama hivi, ila sio lazima. Na ikiwa hauna oven, utaweka makaa juu ya kifuniko na utawacha pizza yako ipikike kwa dakika 5 ili iweze kupiga wekundu kama hivi. Na pizza yetu ya pili ya salami na ham iko tayari kama unavyoona katika video. Imeiva vizuri na imepiga wekundu vizuri. Nitakata kipande ili mupate kuona jinsi ilivyo ndani. Kama unavyoona pizza imeiva vizuri. Enjoy kwa soda baridi ama juice baridi na enjoy pizza zako. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za pizza, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.